Tumezoea sana kunywa chai asubuhi. Na ikafikia kipindi sasa hata kile chakula cha asubuhi, hata kama usipokunywa chai, labda ukala ugali au ukala viazi, kile chakula kinaanza kuitwa chai. Ni mazoea ambayo tumeyakuta kwa wazazi wetu, wengi wetu tumekuwa tukizoea kufanya hivyo. Na hivyo kwamba mtu akiamka asubuhi hawezi kufikiria kitu kingine chochote chakula zaidi ya kutaka kunywa chai. Ni sawa, chai inaweza ikawa ni option nzuri, lakini leo nataka nikupe mbadala, kwamba badala ya kunywa chai unaweza ukafanya nini na bado ukapata faida nzuri sana ambazo unazihitaji. Kwanza lazima ujue kwamba chakula cha asubuhi ni chakula ambacho ni cha muhimu sana kwa kila mtu, kwa sababu ulikuwa umefunga kwa usiku mzima. Kama ni mtu tu wa kawaida, achana na wale watu ambao wanaamka usiku kula. Nimekutana na watu kama hao. Lakini kama ni kawaida tu ulilala usiku na hujaamka kula, maana yake usiku mzima masaa 10 mpaka 12 hivi ulikuwa haujala. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupatia mwili wako chakula asubuhi, ili kuweza kuandaa na shughuli ambazo zinaenda kuendelea siku inayofuata. Kama ni kazini, kama ni shuleni, inakuwa ni vizuri sana ukapata chakula hicho asubuhi. Na hasa kiungo ambacho kinahitaji chakula sana asubuhi ni ubongo. Unahitaji chakula kizuri chenye virutubisho ili uweze kuandaa ubongo wako kuconcentrate kwenye kazi ambazo unataka kufanya, au concentrate kwenye masomo yako ambayo unayafanya. Kwa hiyo sasa, badala ya kunywa chai, unaweza ukapata virutubisho vingi sana kupitia matunda. Matunda ni chakula ambacho kina virutubisho vingi sana ambavyo mara nyingi huwa hatufikirii sana kuhusiana na hivyo vitu. Angalia, unapokunywa chai, ulichokipata pale zaidi ni sukari pamoja na maji. Labda hata ukila na mandazi au chapati, bado umekula ni ile sukari. Kwa hiyo hujapata virutubisho vile vya muhimu sana ambavyo mwili unataka. Sukari sawa, sukari ni muhimu, lakini hata hivyo sukari hiyo rahisi sana ambayo haihitajiki sana kwenye mwili, haina faida kubwa sana. Lakini angalia, unapokuwa unakula matunda ile asubuhi, unapata virutubisho vingi sana, zile vitamin, madini, unapata zile phytochemicals, unapata antioxidant, unapata hiyo sukari yenyewe unaipata tena katika namna ambayo ni nzuri zaidi. Unapata faida nyingi sana kwa kula tu matunda. Na kwa kawaida hata kuna wagonjwa ambao wanakuwa wanaumwa pressure au wanaumwa kisukari, mara nyingi wanaweza wakatibiwa hata kwa kutumia hiyo diet ya matunda. Kuanzia asubuhi mpaka mchana anakuwa hali chochote zaidi tu ya matunda peke yake. Yaani mwili unakuwa very active na unapata hiyo nguvu ya kuendelea na siku yako ya kawaida. Kwa hiyo badala ya kunywa chai na kupata hizo sukari ambazo baadaye zinaweza zikakuuguza, labda unaweza ukatumia matunda. Sasa kuna namna nyingine ambayo unaweza ukaunganisha sasa haya matunda pamoja na vyakula vingine. Kwa mfano, unakwenda kufanya kazi ambayo inahitaji kutumia nguvu nyingi sana. Kazi ambayo kwa mfano watu ambao wanafanya kazi za ujenzi au wanafanya kazi za shamba, ni vizuri sana ukapata vyakula ambavyo vitakuletea nguvu nyingi zaidi. Kwa sababu ukila matunda peke yake alafu kenda kufanya kazi kama zile, kuna hatari ukapata njaa haraka na nguvu zikakuishia, kwa sababu matunda yanameng'enywa haraka na yanaingia kwenye mwili haraka, na hivyo yanaisha haraka huko tumboni. Kwa hiyo manake njaa itakukuta haraka na unaweza ukashindwa kuendelea na kazi yako. Kwa hiyo ni vizuri ukahakikisha kwamba kama unataka kula matunda, na unaujua unaenda kufanya kazi ambayo inahitaji nguvu sana, unaweza ukaunganisha pamoja na vyakula vingine. Kwa hiyo unakuwa na sahani yako, umeweka matunda yako kadhaa umekatakata, umeweka pale, alafu unakuwa na chombo kingine chenye chakula kingine ambacho unataka kula kwa siku hiyo, kwa ajili ya kukuongezea nguvu. Yaani utakuwa umefanya kitu ambacho ni kizuri sana, na utakuwa umepata virutubisho vingi, lakini pia utakuwa umepata hizo nguvu ambazo zitakusaidia kuendelea na kazi ya siku ile. Na mimi nimejifunza kitu. Unaweza ukaniambia sehemu ya comment kama kuna kitu umejifunza au kuna kitu natamani wengine pia waweze kujifunza kutoka kwako. Unaweza ukashare kwenye sehemu ya comment, tutafurahi sana kuona.
Na kama umependa video hii, unaweza ukalike na kushare kwa watu wengine pia waweze kujifunza. Na zaidi usahau kusubscribe kwenye channel yetu. Kuna mambo mengi tutaendelea kujifunza hapa. Karibu sana, mimi Dr. Nature.